Mtamfanyia interview baadaye. Sawa. Nani? Aha. Nani ndamtuma? Nenda useme tupizabiwe pizza watu watano. Viti watano. Hapo mbele wamejaza. Hi Dama. Sasa. How are you? Uko TikTok live ama mko? Wana ni mablogger wa Kenya wanataka kaombea. Tutaenda kidogo. Waambie umekuja kwa kasoro. Na mwenye ni nyamwe mmoja. Tunaenda na kikapu. Ndio. Umekuja kwa kasoro. Tusimame pale. Tunaona maisha. Tuende kikapu. Mimi ndio tunataka kikapu pale. Kwa sababu pale kwa kikapu. Kuja hapo tupe umbea. Lakini atukai hapa. JCM wametuma na salamu la kuja. JCM wamenituma na salamu. Actually Bishop. Sasa yeye ni fan wako. Ndiko hata. Sasa Bishop ni fan wako sana. Amenituma na salamu na amenituma bado na kitu kidogo ni mlete. Thank you mami. Thank you. Karibu. Aje nimpeleke na. Asante sana. Peleke mwalimu leo. Enda yo zianguma.